Bidibadu TV. Here is where you belong. Kwa sasa unaposema wajinga nyinyi unaonekana mtu ambaye uko updated sana. Neno hili limetokana na wimbo ambao uliweza kuachiliwa na King Kaka msanii kutokea kule Nairobi, na ni wimbo ambao umeweza kutrend sana huku kileta gumzo kwa watu tofauti ambao wameshukulia kwa mtazamo tofauti pia. Wimbo huu ni ujumbe ambao umetumwa kwa baadhi ya watu, sasa ukiwa umelenga viongozi na watu wengi wameweza kutoa maoni, lakini posti ambayo ameweza kuposti Bahati Kenya ameweza kumsupport sana kwa ngoma hiyo bwana King Kaka, na kaeka maneno haya hapa. Sasa tufungue roho, since I've been trending on Twitter since morning, since I supported King Kaka Wajinga Nyinyi song. But let be factual, the two nyinyi mlidanganywa amkaamka 4 AM kuvote, hata mimi iko hivyo hivyo. Hata yangu ilikuwa zaidi. This is the reason. If you don't know, I did over 555 campaign roadshows, tops around the country, still waiting for the promises I was given. Hata karibu ni wacho na bibi yangu juu hakuwa anapata rights zake. To add icing on the cake, nikakalia hadi kiti ya president, but still my life never changed. Niko hapa hapa na nyinyi tunapambana. Actually, if so nyinyi mafans kunishikilia na neema ya Yesu, sahihi sijui ningekuwa wapi. And that's why the little I get every day I make sure I support someone, cause we are the change we need. But if 22 tutajisahau to vote according to our tribes and not the eligibility of the candidates, 2023 to 2027 kilio ni kile kile. Hashtag mjinga ni mimi, hashtag wajinga sisi, let's all wake up. Hayo ni maneno ya Bahati Kenya akiongea baada ya King Kaka kutoa wimbo wa Wajinga Nyinyi. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kabisa udondoshe comment yako pale, ulike pamoja na kushare. Mimi hapa ni Ramzi 254. Bidibadu TV. Here is where you belong.